But nakuja, baby nakuja, I love me, baby nakuja, nakuja, baby nakuja, I love me, baby nakuja. Kama ajali, mie, kwako nyanga nyanga, uwadali utafanya nilie, wakini nyanga nyanga. Nakuja, baby nakuja, I love me, baby nakuja, nakuja, baby nakuja. I love me, baby, nakuja. Nikamate, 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 kamate ya simbu wake. Baby, let me be romantic. Hatujali, we don't mind them. Navuta picha, ulivyo teacher. Mambo choro choro, mama bonita, mure mbomororo. Nakuja, baby nakuja, allow me, baby nakuja. Nakuja, baby nakuja, allow me, baby nakuja. Kama ajali, mie, kwako nyanga nyanga. Uodari utafanya nilie, wakini nyanga nyanga. Nakuja, baby nakuja, allow me, baby nakuja, nakuja, baby nakuja, allow me, baby nakuja. Oh baby njoo, njoo, njoo kulosa. Oh oh oh, oh baby come, come, come kulosa. Oh oh oh, kwani umeumbwa kwa udongo ama umefinyangwa kama dongo? Baby kwani umenipiga zongo wala? Nakuja, baby nakuja, I love me, baby nakuja. Nakuja, baby nakuja, I love me, baby nakuja. Kama ajali, mie, kwako nyama nyama. Uwadali, ukifanya nile, wakini nyama nyama. Wewe, brother, wewe tena. Brother, unatafuta nini wewe? Uona nitafuta nini? Wewe mwanamke njoo hapa. Njoo hapa. Kaka, silikufunga wewe. Silikufunga mimi wewe. Huyu ni mama yako. Atabaki kuwa mama yako. Tafali, nakuapia. Mama yangu mzazi. Nakuwa. Nakuzika na kutemea mate mara tatu. Hutoinuka tena jua kuliona. Nimeshika serikali. Nimeshika jamhuri. Wewe njoo hapa mwanamke. Kuwa. Utanitambua mimi ni nani? Utakushinda na mimi? Mimi. Bora umekuja wakati mzuri. Tia ndani. Kaeni pembeni. Tia ndani mbavu zake. Tia ndani. Halo. Ni huyu hapa. Ni huyu hapa. Hii ni kesi ya jinai. Sawa. Brother, chochote kinachozungumzika hapa kitatumika kama ushahidi kwenye kesi hii. Brother, tia ndani hawa. Brother, umechanganya. Tia ndani hawa. Sio mimi. Brother, mimi na hela. Mimi unanichafua. Mtazamaji, kama unavyotushuhudia tuko live hapa na tayari mhusika mkuu wananichafua. Wananichafua. Wananchafua tu. Kwele, mimi msafi. Eh? Hii ni njama. Hizi ni njama. Kama unavyoona tayari ameshashikiliwa na jeshi la polisi. Na ile taarifa ambayo uliisikia kiripoti wale vijana waliotoroka gerezani na walikuwa wamesingiziwa, lakini ukweli ndio huu hapa. Sisi tunaendelea kuripoti na tuko live Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidox. Hapa ni Ayo TV.